Rais William Ruto amefanya mazungumzo na marais sita wa Afrika kupigia debe mgombea wa kiti cha baraza la muungano wa Afrika Raila Odinga katika ziara yake ya Beijing, Uchina. Ruto amekutana na rais wa Togo Faruu Ezozina, Assimi Goita wa Mali, Paul Kagame wa Rwanda, Umaro wa Guinea-Bissau, Mahamat Idris Deby wa Chad na Hakainde Hichilema wa Zambia. Mikutano hiyo ambayo amesema imelenga kuchunguza maeneo ya ushirikiano ili kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia katika maeneo yenye maslahi ya pande zote, ikiwa ni pamoja na biashara, usalama wa kikanda na hatua za kabili mabadiliko ya hali ya hewa. Aidha, Rais William Ruto ametaja katika mtandao wake wa X kuwa mkutano huo utaimarisha nafasi ya kumga mkono Raila Odinga katika azma yake ya EU. Na hayo yakijiri katika